kuanzia tarehe ambayo mnauziwa hapa shilingi 6,000, tumepunguza mpaka shilingi 3,500. Ile sasa kazi imebaki ni watafutie ile mbolea mmesema, hiyo ya TSP na hiyo ya sulfur of ammonia ambayo mnasema ndio inasaidia mpunga zaidi. Kufikia Desemba mwaka huu tutakuwa tumewaletea hiyo mbolea na tutahakikisha kwamba itapatikana kwa bei nafuu. Ukienda hapa Sagana leo, ile mbolea mnakulikuwa mnauziwa shilingi 6,000, tumepunguza mpaka shilingi 3,500, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba tunazalisha chakula. Hakuna dawa ya njaa. Dawa ya njaa ni mkulima apate msaada, azalishe chakula, chakula ipatikane kwa wingi, ndio bei itapungua. Mimi nataka niwaulize wale ndugu zetu ambao wanafikiria ya kwamba tutaenda ile barabara walienda, si wanajaribu kutuambia ya kwamba tufanye subsidy ya unga, wakatumia bilioni 8 kwa mwezi moja na unga haikufika. Mlipata unga ya leo hapa? Sasa wanataka kuturudisha huko. Mimi nataka niwaambie our friends ya kwamba sisi tunajua bila ya kupanga mahema, sisi sio kama nyinyi. Nyinyi mlitumia bilioni 8 mwezi mmoja kusubsidize unga ambaye haikufikia mwananchi. Sisi tutatumia hiyo bilioni 8 yenu kusubsidize magunia milioni 6 ya kusaidia wakulima watuzalishie chakula, ndio tuweze kupunguza gharama ya chakula. So our competitors must know that we have a different approach. Then they are subsidizing consumption as we are going to invest in production. It is a world of difference. And we are going to teach them agricultural economics. Wao ndio wametusukuma kwa miaka 4 mpaka unga ikatoka shilingi 100 mpaka ikafika 2,300. And it's a process of 4 years. Kwa sababu walikwamisha kwanza mambo ya mbolea. Kama unapatia mkulima mbolea kwa 7,000, unataka azalishe chakula kwa shilingi ngapi? Si lazima gharama ya unga itapanda. So we are beginning the process to bring down, not as a matter of politics, I'm a short term. We are looking at having a permanent long-term solution to food production in Kenya. Now you know. But if you don't feel as well.